Welcome back to another episode. This is Africa Farming. Of course, it's a channel focused on new generation farmers and new entrants in farming who are willing to learn new farming practices. And if you're new here, take a second or two to subscribe and hit on the notification bell so that whenever we have a new video, YouTube will be able to notify you whenever we release a new video. Today we are talking what we call rabbits. By the way, did you know that rabbit teeth are ever growing? They never stop growing. That's something that I never knew about. Fun fact. Today I'm joined by a very great gentleman here. Atatuambia majina na atuambie kwa nini tuko hapa, si ndio? Karibu sana. Hii inaitwa Africa Farming. Nataka kusaidia vijana at least wa take up farming. Kweli. Kwa majina, na mimi ni Francis Kisilo Mutua. Nikiwa katika Kajiado County, upande wa Kitengela. Nikifuga sungura. Karibu kwa nini? Na I'm sure mnasikia kuku zikinini. Pia kuna vitu mingi zingine tutaongelea baadaye. But sasa today we're just talking about rabbits. And ukiangalia around unaona rabbits zake ziko in an open space. Hebu kwanza tuambie. Tuanzie tu mwanzo, kwa nini rabbit farming? Nilikaa chini nikaona sungura ina wakulima wengi. Na nikaona ni jaribu. Na nikatembelea wenzangu wenye walikuwa wanalisha. Ndio maana sasa nikafikiria hivyo. Kafikiria nini? Na naona hata haijateka a lot of space. Space kidogo. Unajua kwanza kuanzia, unaanzia tu polepole kitu ndio unataka. Yes. Kitu ya kwanza nilianzia kama ile ndio nilianzia kwanza. Ile pale. Hiyo ndio nilianzia kwanza. Very simple structure. Nikaona sasa nimeshika kidogo. Nikakuja sasa nikafikiria kujenga nyumba nzuri yenye kwa wazi, si kwa nyumba. Na kwa nini uliweka wazi na si kuna watu wengine wanekanga ndani ya nyumba? Wengine why this open? Wengine wanaweka kwa nyumba kwa sababu labda nafasi ya nje, labda iko, labda aliona kwa nyumba. Lakini mimi nipendelea kwa nje, hii kitu kwa kulingana na vile wenzangu niliona wanalisha. Ikiwa nje ni mzuri kujua ile harufu, upepo. Alafu ni kitu inakaa kuwa open. That is nice. So hebu tuambie cost of, kama kuna mtu huku nje anataka kujenga, kuanza hii farming na anafikiria kujenga, what is roughly the cost of the structure itself, ku set up structure? Sasa kama hizi zote zikiwa tatu hivyo, nilijenga na ni cost around 50,000. That is good. Umesikia? 50,000, right? To set up. Na hizi tatu zinaweza host how many rabbits roughly? Kwa hii sasa ikiwa yote kila karumu kakiwa hivi ziko 28. Hizi ni 844. Hizo ni 55, hizo ni 55. Na kuna vile sasa vile kila cage ni rabbit moja tu. Kila ni moja, lakini zikiwa ndogo zinaweza kuwa 2. Okay. Sasa hebu tuambie these different types. Naona hapa kuna black and white. Sasa kama hii tunaita checkered giant. Sasa kama hii inaitwa checkered giant. Checkered giant. Checkered giant ni from where mimi naogopa kuishika. Leta nishike. Sasa naye kwa kushika unashika hapa hivi. Unashika hapa. Si masikio, unajua wengi ushika masikio, lakini sasa hiyo ni kama kuiumiza tu, tunapenda. Kuna makucha? Tunapenda sasa ukishika hapo ndio itakuwa. Okay. Sasa ndio itakuwa iko safe. Inaitwa checkered giant. It's big. Hii ni inatoka wapi? Hii ni I think sweet tuite. Hii ni sawa na hii nyingine. Sasa ni sawa na hii, lakini sasa kuna ziko na marangi tofauti. Okay. Pia ni giant. Hii ni Flemish. Hii ni giant. Flemish kuna iko pale tu pale. Okay. Mmeona sungura inaitwa checkered giant. Sawa, to see stress. Sasa huyu kama huyu akona mseme akona miezi 3. Hii ni miezi 3 iko kitu kubwa. Kuna vile huwa tuna record. Juu sasa unajua sasa vile ukianza kuuzia mtu lazima upe record yake, kama siku ya kwanza vile nini. Alafu hebu niulize, in terms of ikishazaliwa, in terms of inaitwaje, vaccination, kuna any vaccination kama venye kuku unajua unapatianga Newcastle? Hii kulingana na vile mimi nimeifuga. Mimi naona hizi hazina wagonjwa mingi, si kama kuku. Lakini sasa ikiwa na shida, si kuna daktari ule unafaa kuwa naye karibu ule na kukua na kuangalilia. So
Lakini kwa ufupi mimi sijaona mashida. So apart from just the meat, tunaona hapa kuna hii ni ya mkonjo. So you also kingine naona by the way. Kingine kilifanya ni fuge hizi ni hii mkonjo yake, nilikuwa nasikia iko na demand, ni mbolea. Vitu kama hizo. Na huwa natega hata saa hii ni nini? Kama hii iko na hiyo ni mkojo. Hii huwa inapita hapa, inakuja hapa. Alafu nachunga vizuri. So hii mbolea unaweza eka tupa nini yote? Hii sasa kwa mmea unanyunyisia pale chini. Huwa inafanya ishuti haraka. So roughly tuseme kama unafuga hivi imeshazaliwa leo, ina take how long before ifike stage yenye sasa unaweza sema iko mature sasa ndio atizalishe ama izaliwe? Sasa ndio izalishe inafaa kuwa na miezi 5 hivi. Ndio iko. So imebakisha miezi. Hii ni kike ama ndume unajua? Hiyo ni ndume. Hii ni ndume. Alafu sasa tukipea kike inafaa una note hiyo siku kama ni tarehe 1. Una note mahali. Tarehe 1 next month inafaa kuwa inaendanga wiki 4. So hiyo ni mwezi mmoja. Ukipatia ndume utajuaje imeshashika? Kwa vile sasa hizi hazinanga ile kungojea ati wakati ati inahitaji dume nini. Hii mbola iko matured, una nini? Unaipea ndume. Na ndume ikikataa ni ngumu. Ni ngumu. Ni ngumu. Hiyo sasa unaiweka kwa kama siku 3. Ndio maana unaona iko peke yake. So that ikipatana nayo iko juu kwenye. Okay. So ikishapata tuseme umesema ina take like how many weeks ndo 4 weeks. That is hiyo ni mwezi mmoja. Alafu sasa ina mwezi mmoja sasa inavaa naye una nini? Hiyo mwezi mmoja unaitengenezea box. Sasa kama hii kama iko karibu, hii iko na around imebakisha wiki moja. So umeiwekea box. Sasa kuna box pale, kuna vile unawekea tunyasi hivi ndio. Yaani kuwe compatible. Yes. Lakini yenyewe pia inaonanga inatoa. Huwa inatoa lakini inafaa unaisaidia unaitengenezea mahali pazuri. So watoto kaa rabbit moja inaweza zalisha watoto ngapi? Kama hizi nimefuga giant. Hasi nini? Zako zote ni giant. Ni giant na kuna Flemish. Na niko na mbili I think ni California white, lakini sikiona hiyo niliona nini sana California white. Giant ndo mzuri. Giant ndio niliona inafanya vizuri. Sasa hiyo unaisaidia tu kwa nini, lakini sasa kuzaa ikienda kuzaa inazaa watoto. Kuseme kuanzia mara ya kwanza inazaa watoto wa 4 wa 5. Lakini mimi nafurahianga sana hata ikizaa watoto kama 3 wawili juu watanyonya vizuri wakuwe nini. Wakikuwa wengi itakuwa hata wiki hata kama unapea chakula itakuwa wananyonya sana. Na ni vile uwezi huwa hata wakiwa 10 ni sawa tu watalea tu, lakini itabidi uangalie sana. Na sasa in terms of chakula mnaipatia chakula gani? Chakula hizi huwa zinakula chakula tu kama nyasi ile hay na hii ya ng'ombe. Hiyo ya ng'ombe. Lakini nayo unapea maji. Si unaona kama kila moja huku iko na nini? Iko na kitu ya maji. Unaona kama hii. Na hii sasa iko hivyo juu ya hii ni nini? Ni ile ceramic. Sasa juu ya unajua itasaimwaga chini ikiwa na ile mkebe yenyewe. Saa zingine unakosa hizi ama zinavunja ama inafunjika saa zingine ukiweka chakula. Sasa hii ni mzuri juu yasi angusha. Ni mzito. Na sasa unajua mtu labda anaweza kuona hii aone labda hii ni expensive nini, unaanzia tu na ile ya mkebe. Hii ni kama 200. 200. So add that to the cost of the structure which is kama 50,000. So 200 for every cage. Umesema hapa cage ni ngapi? 28. So hiyo inakuja around 5600. So hapo tuko kwa 56. 55,600. Hiyo ni cost ya mpaka sasa hii. Kuna any other cost? Hebu tuambie any other cost. Ina cost juu sasa unaona kama ukitaka ikule vizuri, ikulie mahali pazuri, lazima utengeneze tu vitu kama hutu. Hii ni feed. Hii sasa hii ni unajua inakula hii nini hii pellets. Sasa unaiweka hapa. Ukiweka hapa utakuta unajua ukiweka kwa kasuku kama kale inakuta inamwagika. Sasa ukiweka hapa na ufunga maji. Niulize ikizaliwa hivi kale kadogo sasa kamezaliwa. How long does it like ukiangalia feeding peke yake inaweza take, umesema inakuwa mature, what time do you sell kwanza? Acha tuanze hapo, when it's ready to be sold ni miezi ngapi? Unajua hii ikizaliwa kama leo
inafaa kuenda kama wiki 2. Itaanza kutoka ianze kukula. Wiki 2. Ikianza kukula bado inanyonya. Iende tuseme kwanza kuuza hiyo sungura sasa ndio kutoka kwa mama yake inafaa kuwa miezi 2. Hapo itakuanga imeacha kunyonya. Hata kama inanyonya unakuta yani imekuwa kubwa. So tuasimu unafanya hiyo biashara ya kuuza, si ndio? Umenini sungura wiki 2 imenyonya, sasa una nini? Umesema unapatia miezi ngapi ndio uanze kuuza? Miezi 2 na nusu. Tuseme 3. So hiyo miezi 3 ukiangalia roughly cost ya chakula inaweza kuwa ngapi kwa hiyo sungura moja? Kwa huyu mtoto ama kwa mama yake na hiyo ama tuasimu mtoto kwanza. Huyu mtoto. Hizi za mama si ni breeding yako wewe mwenyewe. Mimi nasema kama tuseme ume set up ya ku breed na yenye inazaliwa unau. Sasa hii imezaliwa chakula yenyewe inaweza kwa toka saa zile imeanzia kukula kutoka miezi wiki 2 mpaka niuze miezi 3. Tuseme kama ni pellets peke yake. Ingawa sasa inafaa ikule pellets ndio ukipea hii manyasi itakuwa yes, I get. So sasa pellets. Hiyo pellets ina tuseme roughly in the 3 months. Hiyo moja inaweza cost tuseme nusu kilo moja. Kilo moja for the 3 months. Nusu kilo. Ama tuseme kama kilo moja, tuseme kilo moja njoo. Haikuli sana. Inakula lakini sasa hiyo unajua pellets inakula kidogo njoo. Oh yes. Juu bado inanyonya. Yes. So hiyo kilo moja ya pellets ni how much? Kwa sasa inauzwa na 60 70. So unataka niambia hiyo kilo moja for 3 months itakula hiyo kilo moja? Itakula. So hey, that is very affordable. Itakula njoo. Saa zile unaipea ikiwa mtoto saa zile ako mtoto inafaa unapea greens lakini ikiwa iko wet. Yaani sio wet, iwe umeanika kidogo. Imemwaga ile maji. Ufai kupea ikiwa unaianika kidogo inamwaga maji ndio uipe. So that is 60 bob. So tuseme roughly 100 for the 3 months. Alafu kuuza tu assume sasa imefika 3 months unauza na kanga ngapi hivi? Sasa hiyo so tuko kwa calculations tulikuwa tumefika 55,600. So tuko na tuseme 28 as per this 28 na umesema moja ni 100. Tumesema tu 100. So hiyo ni 2800 for 3 months. 2800 chakula peke yake 3 months. So ukiadd kwa 55,600 inakuja around 58,300. So tuko kwa 58,400. So tuko kwa 58,400. Sasa tumekuja kuuza ama kuna any other cost? Kuna mtu anakujanga ku maintain, sema kama umeweka mtu wa kazi, sema si wewe mwenyewe. Sasa kama saa hii mimi ni mimi sasa. Ni wewe mwenyewe. But if ungekuwa umeweka mtu wa kazi. Kama ningekuwa nimeweka mtu wa kazi kulingana na vile ziko, tuseme ningekuwa namlipa kwa hizo miezi 3 tu. Kwa hiyo miezi 3 kwa hiyo miezi 3 acha tufanye juu sijamweka ni ile sasa ku assess. Tuna approximate tu. Tumwekee tu 5,000 kwa mwezi ama miezi 3? Kwa mwezi. Sasa hiyo ni 15,000. So tulikuwa kwa 58,400. Now cost of let's say having somebody here for at least 3 months will be around 15,000. So inakuja 70 what? 73,300. 73,400. So we are at 73,400 right now. So any other cost? Of course maji hiyo tuwezi weka. Maji huwezi weka ka cost because it's Nafikiri ni hiyo ina kazi mingi. Tushauza tuassume sasa tunakuja kuuza. Hiyo ya 3 months tunauza na ngapi? Hiyo ya 3 months hiyo nauza na 1,000. 1,000. So in 3 months unaweza kuwa na 28,000. So 28,000 kama expense ilikuwa ule msay 15,000, chakula 2,800. I think you're making a profit. Because hatuwezi weka cost ya kujenga. Because hii utakuwa nayo after 3 months. Aya, hiyo ni kwa sungura peke yake. What about the urine? Umesema ni manure. What if you were to sell it? Sasa hii ingawa sijapata watu wengi wa kuinunua juu market yake lafta iko chini juu sija najaribu kufuatilia. I think tutakuja kwa market tuongelee pia market. Sasa to assume you are to sell. Sasa hii mwenye nimeshika saa hii mwenye anamuuzia ananunua na kwa mtungi moja 20 liters. Ananunua 1,000. 20 liters 1,000. Okay. Sasa tuseme hiyo ni 1,000 kwa nayo hapo pia ya kuspray kama mbolea. Sawa. So I think in terms of biashara tumeona hapo vile inaingiana. Hatujaweka cost ya tuseme kama ni kurudisha cost ya hii imekuja 50 something 50,000. So hiyo ni kama umeuza tuseme mara 2. Ukiuza mara 2
tuseme 6 months utakuwa umerudisha pesa yako. Ama tuseme in 1 year's time utakuwa umerudisha pesa. Haya. Tuassume nataka kuanza. Mimi ni mtu kijana mdogo barubaru. Nimetoka sasa nataka kuanza lakini sina hiyo pesa kwa sababu umesema moja unauza 1000. Sina pesa ya kununua zote 28. Nataka kuanza. Hebu niambie ndaanza aje? Na niko na budget kidogo, ndaanza aje? Sasa kwanza kitu ya kwanza ni ukuwe na nyumba. Na hiyo nyumba ikuwe si lazima ikuwe nyumba kubwa kama hii. Inaweza kuwa hata nusu ya inaweza kuwa 2. 2 juu na 2 chini ama 2 tu. Na uanze na 2. Sasa naye 2 inafaa uanze na kiume na kike ulishe. Na ifai kukaa mahali moja. Okay. Inafaa moja kama ni ndume ikae hapa, kike ikae hapa. Juu unajua sasa kama ni kununua utakuwa umenunua kiwa na miezi 3. Yes. Ikifikisha miezi 5 ndio utapea ndume. Ikimaliza kuiserve kama tuseme siku 3-4. Sasa unasarudisha ndume kwa nini yako. Ndume ndio unapeleka kwa kike. Ndio unapeleka kwa kike. Sasa ukimaliza unaweza na mbona inakuanga hivyo? Mbona si kike inapelekwa kwa ndume? Hiyo ndio mzuri ndio unajua sasa hata msichana anafaa kuenda kwa nini? Msichana anaenda kwa mwanaume. Lakini sasa hii naye inafaa unaweza peleka hata ingeza hata unasaona upeleke tu pande ile. Si ati nini? Mbola ikimaliza kuzaa uitoe. Juu ikikaa hapo mpaka izae, ikienda kuzaa inasawa wale watoto. Okay. Yeah, okay. Nice. That is good. Haya, tuende sasa kwa mambo ya hii nyama ya rabbits. Nyama ya rabbit ina taste aje? Mimi sijawahi kula nyama ya rabbit. I think this will be leo itakuwa siku yangu ya kwanza. So, hebu niambie, kwanza ni rabbit gani unatuuzia? Ile yenye iko yenye utatuchinjia. Nafikiri tutachinja hii. Hii ndio inaenda kudai. Lolo. Nafikiri ni hii. Hii ndio mboga. Hii ni ndume. Mboga yetu. Hii ni ndume. Sasa hii ni which hii bado ni giant. Hii ni giant. Hiyo checkered bado. Okay. Sasa hebu tuambie sasa like ina taste kama nini? Hii ni kama kuku lakini bado iko zaidi ya kuku. Juu hii hata vile kuku unasafika iende dakika for example 20. Hii inaweza enda 15. Okay. Juu si ngumu kama kuku. Alafu taste yake ni mzuri. Ni nyororo. Nimengoja. So hebu niambie unaweza advise kijana mwenye anataka kuanza mambo ya ukulima aanze na mambo ya rabbits. Hatujaongea kuhusu market. Hebu tuende kwanza kwa market kabla. Market yake? Hebu tuambie kuhusu market. Sasa tuseme umeniambia umepunguza. Zilikuwa mingi umepunguza. So market unapata wapi? Na mtu akitaka hiyo market tuseme ameanzisha huko pale pengine. How do you find market? Market kwanza unajua ndio upikie kuuza mingi lazima ukuwe nazo mingi. Sasa ukiwa na for example kama 3 ama tuseme hiyo 3 imeanza kuzaana imefika 10. Uwezi peleka kwa hoteli usiwaambie niko na sungura na nataka kuuza, lazima uikusanye zikue kama 100 ndio akikupea order iwe unaweza supply kila siku. Sasa kuanza market sasa unaanza na marafiki wako kwanza. Hata saa zingine unachinja kama moja ukienda kukula unaita rafiki yako aonje ule mwenye anje kula kama wewe sasa kama wewe vile umeniambia hujaikula ukionja kabla hii haijachinjwa uko na nyama yote ya sungura sasa hivi. Kwa saa hii sina lakini kama ungekuwa kwanza ningekuwa nimekuita kwanza uonje. Sasa akionja mwenye anje kula anasikia taste yake anakuambia kweli. Badala ya kuku utakuwa unanichinjia sungura. Sasa hapo unakuwa umepata customer mmoja. Yes. Sasa ukipata customer mmoja mwingine wakati unachinja mimi nikichinja nikule naona ni mzuri ni rafiki yangu mwingine juu sina wengi wa kupeleka kwa hoteli. Sasa natumia kwanza marafiki zangu. So akishapata hiyo taste watasema sasa hata labda sitataka kwenda kwa nini kwa hizo hoteli nikifikia ni sawa lakini wakati huyo nafaa kuwa nikiuzia marafiki zangu. Majirani hivyo tu. Perfect. So hebu tu assume sasa utatuonyesha venye wanachinja because naambiwa kuna njia mingi ya kuchinja. Kuna njia mingi. Kuchinja utatuonyesha. But hebu patia advice vijana wenye wanataka kuingia kwa ukulima. Waambie kitu vijana. Sasa mimi nasema hivi. Vijana wenye wanataka kuanzia mradi kama huu inafaa kwanza ajitume kitu ya kwanza. Na nyingine ni usigive up ukitembelea mwenzako
uone vile anafanya, unajaribu hata ya upanye. Na si lazima uanzie na mingi kama hii, unaanzia hata na moja. Na wengi wanaongopa juu wanashindwa bei 1,000. Unakuja hata unanunua hata kike. Ukinunua kike, ukienda ukiile ikifika ile umri, unaweza hata lete na tuongee. Unatafutia tu chai ama ni tuongee tu. Ukuja nikupee ndume. Iende isafu ama ulete. Alafu kutoka hapo sasa utakuwa wewe umeanza. Juu utakuwa umetumia kanyumba ndio utakuwa umetengeneza kamoja. Alafu sasa ukuje ununue moja, uende ule. Sasa baada ya ikifika ile muda utakuja sasa nikusafi. Nisafiwe na yangu. Sasa kutoka hapo unakuwa wewe ni mmoja wangu. Umesema watakuja kwako na hujawapatia namba. Hebu wapatie namba. Namba. Ukitaka na uambie kila kitu yenye unafanya. Namba ni 0725 036 058. Alafu unapatikana wapi? Napatikana Kitengela New Valley. So unaweza serve wapi, like what is watu around which area wanaweza kupigia simu? Adriba, Kajiado, Isinya, hata Machakos. Kuna estate fulani kubwa hapa inaitwa Great Wall. Great Wall. Hapa tu hapa. I'm sure wanaweza hapo nini? Watu wa Great Wall mmesikia? Na estates Chuna nini? Make sure mmempigia mkikuwa Kitengela. Hata wewe kama uko Nairobi na unakuja Kitengela and you want rabbit meat. Chukua hiyo namba, si ndio? Wakutandikie simu. Ndio hiyo sasa. Utawachinjia? Nitawachinjia niwapelekee ikiwa nyama. Yes. Ukitaka nikupelekee ikiwa sungula na kuletea ikiwa sungula. Kama unataka kwenda kufuga. Ukitaka kufuga. Namba ndio hiyo. Perfect. Mmesikia vijana kwanza? Advice amepatiana namba kwenye wanataka. Sasa sahi ni kwenda sasa kuchinja hii sungura. Hiyo ndio part naogopa lakini Mungu alisema hii ni chakula. Sasa itabidi tu ikue inaitwa nini? Ikue dressed ama inaitwa kuslaughter. Sasa tunaanza. Sasa unatuambia ni wapi ndio sasa tujue. Sasa ni hapa. Hii kitu mimi kuna wenye wanapenda kungonga. Inapika sauti, inapika nduru nini. Mimi huwa si nini hiyo. Juu hata ng'ombe ama mbuzi ama nini, sana huwa watu wanachinja. Hiyo damu kwanza inamwangika ndio sasa uanze kuchinja. Sasa hii kungonga uitese, mimi naona ni mzuri tu kunini. Mara moja. Na nimeonelea tu hivyo mimi hii ya kungonga sijaona ikiwa mzuri. Na ile wanatumianga gani? Kuna mtu anatumia gani anaitandika kichwa. Sasa hiyo naona kama unajua hata mbuzi tunaenda tunachinja tu vizuri. Basi hata hii hata kuku tutachinja tu vizuri. Sasa basi hata hii inafaa tu ichinjwe tu vizuri. Ile sasa nyingine ni kukichinja unayanika hapa. Huwa nayanika kwa nini hapa? Umba haiwezi kula. Umba haiwezi sasa nikiwa hapa umba haiwezi. Alafu sasa for how long? Sasa hii ni sasa wakati nikichinja, nikikata, sasa ninakuja nianika hapa nachinja vizuri kama mbuzi vile huwa nachinja. Nachinja vizuri, natoa nyama sadani, alafu sasa baadaye nikiitoa hapa ninaianika. Inafaa ikae kama tuseme ukichinja asubuhi unasakula jioni na uianike mahali mwage hiyo maji. So kai yenyewe unatuchinjia sasa ndio irudia kesho. Kama hii ni mzuri kule kesho. Sawa, ina shida. So basi any other thing takata tujue hii iko na watoto? Hii iko na watoto. Nice. Kuna zingine na sijasahau unajua sasa wakiwa wandogo unaweza walea wakiwa pamoja lakini wakienda miezi 2 ama unawatoa na nini. Juu saa zingine ufai kuwalea wakiwa pamoja wanaweza zaana sasa wakati sasa ujui. Sawa. So acha tuone sasa ukichinjwa. Si ndio? Hiyo sasa.